Kwa jina la Dennis Lawadi. Karibu tena katika channel yetu ya Shadow Tube. Na mimi ndo Shadow mwenyewe. Siku leo nimekuletea kitu kimoja. Kitu ambacho ningependa ufahamu juu ya bidhaa ambayo nilinunua kikuu. Video iliyopita ni ambayo imeandikwa ni jinsi gani nilivyonunua iPhone kupitia kikuu. Wengi baadhi ya comment chini waliniuliza mbona simu ulionunua yenyewe hujatuonyesha? Sikuwaonyesha kwa sababu sikuwa na muda wa kuweza kuwaonyesha, mambo mengi yaliingiliana hapa katikati, lakini kwa leo naweza kukuonyesha ni kitu gani ambacho sasa kilikuwa ni ndani ya ile simu baada ya kuagiza. Sawa, tumeona nilituma step by step mwanzo hadi mwisho mpaka nikalipia. Je, ni simu gani ambayo nilitumia? Nilipewa simu ili nifikia. Baada ya kulipa, jibu ni kwamba ni kweli nilifikiwa, nilipewa simu, na leo hii nimekuja kuonyesha. Kama unavyoona, hii ndio box la kikuu. Na simu yenyewe imekuja humu ndani ya kikuu kama unavyoona. Hii ni package ya kikuu ambayo tayari nishaifungua. Moja kwa moja nitakwenda kuonyesha sasa simu ilikuja kwa namna gani. Kama unakumbuka bei tulionunulia kule, hapa amekuja kuandika kwa njia ya dola kama $80 hivi. Kutokana na pesa ya Tanzania. Lakini sasa iPhone nilionunua ni hii hapa. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza, je, ni kweli nilinunua iPhone 5 yenyewe ambayo nilinunua ni hii hapa. Niliagiza kutoka kikuu, ndio hii hapa. Kama unavyoona, hii ndio package ambayo ilikuja tayari kabisa, kila kitu kimo ndani. Sasa twende kufungua box letu kuanzia kitu cha kwanza hadi kitu cha mwisho, kwenda kuhakiki je, ni kweli kikuu anatuuzia bidhaa ambazo ziko. Kwa bidhaa za electronic sina wasiwasi nayo. Nunua bidhaa yote ya electronic ambayo una shida nayo, hasa zile zenye bei kubwa. Usinunue sana zenye bei ndogo zinawe kuharibika. Zenye bei kubwa ndo nzuri, kama simu, mic, earphone, zile zenye bei kubwa ndo zinadumu kama nilivyofanya mimi. Twende kufungua package yetu step by step kabisa kama unavyoona. Kwa nje kabisa hiyo ni cover ya kikuu ndo natumia. Juu wanaandika hivyo address yako. Address yako ni muhimu sana. Endapo utakosea address, tayari moja kwa moja umepoteza mzigo wako. Usijali. Humo ni moja package ambazo ninunua bidhaa zingine kama earphone ambayo naitumia sasa hivi. Sasa Dar es Salaam, Mbagala Kichemchem. Kwa wale ambao walikuwa hawaamini, sasa hiyo ndio review ya simu ambayo sasa nilionyesha video yake. Yes, hiyo ndio simu yetu ambayo tulinunua. Kama unavyoona hii GB 64 kwa $154. Hii ndio iPhone nilionunua kwa kikuu, ni bei rahisi sana. Hapa private setting. Na huwezi kuamini, nadhani nina kama miezi 7 sasa toka nimeanza kuitumia hii simu. Sijaipata na tatizo lolote juu ya hii simu. Kila siku naitumia na ndio simu ambayo naitumia. Sina kusema zaidi ya kushawishi. Kama una pesa ndogo ambayo unataka simu nzuri, nunua kikuu. Hizi ni simu used ambazo yoyote anaweza kanunua na hivyo kutumia kwa muda mrefu zaidi kuliko kununua simu kwa mtu au kwenda kununua simu dukani kama huna pesa ya kutosha.